Mass, so we cooperate and follow the necessary liturgical order. In English, yeah? The name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. I bless the body of Sister Rita's death. By baptism into his death, we were buried together with him, so that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might live a new life. For if we have been united with him by likeness to his death, so that we be united with him by likeness to his resurrection. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Tuweke wimbo unaofa. Bariki bariki baba. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako ili marehemu mtumishi wako Sister Rita uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Raha ya milele umpe ee Bwana. Na mwanga wa milele umwangazie. Abumzike kwa amani. Amina. Kwa hivyo tutaingia kanisani. We will be led by the mass service, the priest, then the body will follow, then the choir, then others can follow.
Mungu, unaye liongezea taima kanisa lako wana wapya.
wajalie watumishi wako wahifadhi katika maisha ile sakramenti walioipokea kwa imani. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ya Pentekoste, Petro alisimama pamoja na wale 11. Akapaza sauti yake, akasema, "Enyi watu wa Yahudi na wakazi wote wa Yerusalemu, ijulikane kwenu, pia yategeni masikio kwa maneno yangu. Yesu wa Nazareti alikuwa mtu aliyethibitishwa kwenu na Mungu kwa matendo ya uwezo, miujiza na ishara alizozifanya Mungu kwa nafsi yake yeye kati yenu, kama mjuavyo wenyewe. Kwa azimio la Mungu na kujua kwake tangu zamani, huyo alitolewa nanyi, mkamsulubisha kwa mikono ya watu wasiojua sheria, mkamua. Lakini Mungu alimuopoa na utumwa wa mauti, akamfufua. Kwa maana haikuwezekana ashikiliwe na mauti. Maana Daudi alisema juu yake, namuona Bwana daima mbele yangu. Yupo kuume kwangu, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu wafurahi, na ulimi wangu unashangilia. Hata mwili wangu utakaa na tumaini, kwa maana hutaacha roho yangu kuzimu, wala hutamwacha mtakatifu wako aharibike. Unanionyesha njia za uzima, utanijaza furaha mbele ya uso wako. Ndugu, afadhali niseme waziwazi mbele yenu juu ya baba yetu Daudi, kwa kuwa alikuwa nabii na kujua ya kuwa Mungu amemwapia kiapo kwamba atamketisha mmojawapo wa wazao wake katika kiti chake cha enzi. Alisema alio ya kwamba uzimu wala mke haukuona uharibifu. Yesu huyo Mungu amemfufua, na sisi sote ni mashahidi wa mambo hayo. Naye baada ya kupalizwa mkono wa kuume wa Mungu na kuipokea ahadi ya Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba, amemiminia Roho huyo kama mnavyoona na kusikia.
Neno la Bwana. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya. Aleluya.
takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, Bwana. Wakati ule wanawake walitoka kaburini upesi kwa hofu na furaha nyingi. Wakapiga mbio kuwapasha wafuasi wake habari. Mara Yesu akasimama mbele yao akiwasalimia. Nao wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamwabudu. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope. Nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, huko wataniona." Walipokuwa bado njiani, baadhi ya walinzi walienda mjini. Wakawapasha makuhani wakuu habari za mambo yote yaliyotendeka. Nao wakakusanyika na wazee. Na baada ya kushauriana na kupatana, wakawapa askari fedha nyingi. Wakawaagiza, "Semeni wafuasi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tunalala usingizi. Na kama gavana akisikia neno, sisi tutamshauri ili msipatwe na matatizo." Nao wakapokea fedha, wakafanya kama walivyoagizwa. Uvumi huo umeenea kwa Wayahudi mpaka leo. Injili ya Bwana. The fathers present, the superior general of the Sisters of Mary, the sisters present here, the religious brothers and sisters, the family of Sister Rita, the daughters of Sister Rita who are here today and they are here and all over the world. Oh, everybody present here, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Today we are gathered here to pray for Sister Rita. Sister Rita, as we shall hear today and the days to come, joined the religious congregation when she was barely 19 years old. Just from the parents, she joined the congregation of the Sisters of Mary of Kakamega. At a very early age, committing herself to live religious life, professing the evangelical counsels, or living the gospel virtues, a life she has lived up to now that God has called her, a life she has lived faithfully as a religious person, with a lot of many things that we can learn from her. The way she lived, she did not talk much, but she touched many by actions, and therefore she was a witness to the gospel and evangelical counsels. So we are gathered here to just pray for her and join the others and join her prayers and all your prayers into this Mass, that God may grant her eternal rest. Today, it's just a coincidence that we are celebrating a Requiem Mass for Sister. We are reflecting about her life and death at a time when we are just waking up from the resurrection. The Christ
who has resurrected. The way of the cross, the last prayer always is to pray that God grants us good death. And I want to believe that Sister died a death that all will admire. The time, say Holy Week, approaching Holy Week, and again we are having her celebration in this period of Easter Octave. These are very rare celebrations to have such a time, but it just confirms the life that she lived, heroic life that she was able to live. And that's why we have heard even Utukufu being sung, and we have heard the Hallelujah being said, because of the extraordinary time in which God called Sister Rita. And just to remind ourselves of this particular occasion, we will intone just one stanza, or just a chorus that is popularly known around here. Hallelujah, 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 hallelujah. Maria Magdalena, nende avandi vavi vaona kushirindwa. Alleluia, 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 alleluia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. When Christ died, he was buried. 3 days he was in the grave, the tomb. And you know, he just joined those who are dead. And one of them is Sister Rita. So the 3 days we have been mourning the death of Christ, he had joined the death. He had joined Sister Rita where she was lying. And now as he resurrects from the grave, as we started our celebrations on Saturday evening, and we are still celebrating, he has placed all the graves, even where Sister Rita is going to be laid, that grave Christ has already blessed it by He's staying there for 3 days, and then after his resurrection, he has been able to place all the graves. So Sister will be joining a very fresh grave that has already been blessed by our Lord who has resurrected. And just like he has overcome and conquered death, we are sure she will rest there for some time. According to God's plan, he will come again to resurrect her so that she may attain a glorious body that will be able again to join God in eternal life. In one of the readings yesterday, we heard, now after the resurrection of Christ, all of us were advised by St. Paul, especially in his letter to Colossians, that we should be able to fix our eyes, focus our eyes where Christ is, where he has resurrected and gone, in heaven. We need to focus our eyes there and leave things there, the things that Christ has always taught us here, the things that will eventually help us to reach heaven. Na tukiangaza maisha yetu ya baadaye, tufikiria sana kwamba hapa duniani sisi hatutaishi kwa muda mrefu. Maisha yetu mengi yatakuwa mbinguni. Kulikuwa na mtu mmoja aliishi maisha hapa duniani vizuri sana, alikuwa tajiri, alikuwa na pesa, alikuwa na nyumba. Alikuwa na kila kitu.
Lakini siku moja alipofariki, malaika walimkaribisha kule mbinguni. Na wakaanza kumtembeza. Malaika walimtembeza mahali ambapo kulikuwa na majumba ya kifahari. Nyumba kubwa, magari na kila kitu. Walikuwa namtoa katika kila nyumba, wanampeleka kwa ingine, anafurahi kweli. Anasema basi, maisha niliyoishi duniani, nitaendelea kuishi hapa. Kwa sababu, ninaona kuna nyumba nzuri, kuna keti nzuri, kuna nyumba ya kifahari hapa, kuna magari hapa. Kwa hiyo basi, nimehamishwa kuja huku, ni mahali pazuri. Lakini malaika aliendelea kumtembeza. Akaendelea kumtembeza. Akafika mahali ambapo walikuwa na kachumba kadogo, very small hut, kachumba kadogo sana, na kama kale kachumba kalikuwa kanafanana kama kachumba kake ka kaumbwa kule alikokuwa anaishi akiwa angali hapa duniani. Sasa huyo malaika akamwambia, wewe hii nyumba ndio yako, you will stay in this small hut. Akasema, but this was a small hut yenye nilikuwa mbwa wangu walikuwa naishi. Asema, wewe hautaishi hapa. Hizo zimetengewa watu ambao walipokuwa duniani walikuwa wanaleta material yao huku. They never wasted their money. And now they are all over. They are all over, not only in Kenya, some are in Europe, all over the world. And they are thanking God for the gift of sister. And sister, therefore, she was able to live that gospel of mercy as written in the Gospel of Matthew chapter 25. When I was hungry, you gave me food. When I was thirsty, you gave me a drink. When I would So she lived that gospel of mercy, gospel of love, where you are able to do that. And I'm sure he was doing that because of Christ. Because Christ says, those who are able to feed the hungry, they are feeding me. Those who are able to clothe the naked, they are clothing me. Those who are able to give shelter to those who are homeless, they are providing a home for me. And therefore, at the end, they will be separated. Just like sheep is separated from goats, and they will be able to enter his glory and enjoy eternal life. Come and share with me eternal love, because when I was hungry, you gave me food. So she was able to live that. And I think where we are seated, we want to believe that God is going to receive her in his eternal glory. Tumsifu Yesu Kristo.
Ndugu wapenzi, katika furaha hii ya Pasaka, tumuombe Mungu kwa juhudi yote, ili yeye ambaye amepokea kwa kuridhika sala na maombi ya mwanao mpenzi, apende pia kutazama unyonge wetu. Kwa ajili ya kanisa, Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya kanisa lako takatifu. Tunakuomba kwa unyenyekevu, upende kuliunganisha na kulilinda na kulitunza. Uilinde kazi ya huruma yako, ili kanisa lako lililoenea popote duniani liendelee kwa imani thabiti kuliungama jina lako, na pia liwe ishara ya mapatano ya kweli kwa kuhubiri amani na upendo. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya watu wa ulimwengu wote, E Mungu Mwenyezi, tunakuomba upende kutunza mapatano ya kweli kati ya watu wako. Utujalie amani kati ya mataifa. Bariki nchi yetu ya Kenya. Uziongoze fikra za wale wanaotutawala. Watumie madaraka yao kadiri ya mapenzi yako. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya mahitaji yetu, tunakukabidhi Mungu wetu mahitaji ya kila mmoja wetu. Uweze kutujalia kulingana na mapenzi yako. Tunakukabidhi wote wanaoteseka, wagonjwa, wenye njaa, wanaosongwa na mawazo, na wote wanaosumbuliwa na mateso ya duniani. Upende kuwaweka wote huru. E Bwana, twakuomba. Kwa ajili ya marehemu, Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha. Tunawaombea wote waliolala katika matumaini ya ufufuko. Uwapokee katika mwanga wa uso wako. Tunakuomba upende kumpokea katika jumuiya ya watakatifu, mtawa Rita, na kumfufua siku ya mwisho. E Bwana, twakuomba. Mungu, wajua kwamba maisha ya wanadamu yanakabiliwa na mahitaji mbalimbali. Usikilize nia za wanaokuomba na upokee sala za waumini wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
safiri nafika salama. Zawadi hii yatoka kwa Mungu, kwa nini sinyanyuke nikamshukuru Mungu? Siwezi kubaki Bye.
shuku ili sadaka yangu na yenu kubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana akupokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu kwa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake leo takatifu. Ee Bwana, tunakuomba uwe radhi kuvipokea vipaji vya watu wako ili wakisha kufanywa upya kwa kuliungama jina lako na kwa upatizo wapate kufikia heri ya milele kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vema na haki. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukutukuze kila wakati e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako kwa kuwa Kristu Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo furaha ya kipaska, ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utensi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. Bwana, kweli umtakatifu na kile kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu na vitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusii kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakaze, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate na akikushukuru aliubariki akaumeka na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote,
Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kifo chako Bwana tunakitangaza, kifo chako Bwana tunakutukuza, ufufuko wako tunakutukuza, ufufuko hiyo. E Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka jaza roho wake mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenyeheri mama wa Mungu, na mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenyeheri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, uye aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote, upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako baba mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu Yosefu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Umkumbuke mtumishi wako Sister Rita uliyemuita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake siku ambapo atafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wa utukufu wake. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi katika umoja Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Kwa kulitia kiso la mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunazubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku,
tusamehe makosa yetu, kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe mwovu. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusipadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliyeambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usisitazame dhambi zetu, la tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amen. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na iwe rohoni mwako. Peane amani. Tupe amani, Bwana tupe amani. Tupe amani, Bwana tupe amani. Tupe amani, Bwana tupe amani. Tupe Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kika kwako Bwana makosa mengi nimeyatenda. Ubinadamu wangu siwezi kuficha kwako Bwana. Unihurumie Yesu wangu unisamehe. Niruhusu Yesu wangu nijunge meza yako. Unisamehe dhambi Mwokozi uje rohoni mwangu uniokoe. Jokaa ndani yangu nami nikae ndani yako ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, wewe ndiwe tabibu kimbilio langu. Wewe Bwana wanijua, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu tena ndiwe kimbilio langu. Ni wazi Yesu wangu unaujua udhaifu wangu. Sina cha kujitolea mbele yako e Yesu wangu. Unihurumie e Yesu wangu unisamehe. Niruhusu Yesu wangu nijunge meza yako. Unisamehe dhambi Mwokozi uje rohoni mwangu uniokoe. Joka nikae ndani yako ili nipate amani tele ndani ya roho yangu nifarijike. Wewe Bwana wanijua, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu tena ndiwe kimbilio langu. Wewe wanijua, wewe ndiwe tabibu pekee wa roho yangu tena ndiwe kimbilio langu. Bwana maisha yangu mimi nampa. Bwana maisha yangu yote nampa. Nilivyo na vyote ni mali ya Bwana.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba neema ya sakramenti hii ya kipaska ifurike rohoni mwetu, ili hao uliowajalia kuingia katika njia ya wokovu wa milele uwafanye wastahili zawadi zako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nendeni na amani. Aleluya, aleluya. Tumshukuru Mungu. Aleluya, aleluya. Santa Maria Petitum. Hatetemeka nchi yote, makaburi yakafunguka, ikalika kunika nchi ikatetemeka. Ikatetemeka nchi yote, makaburi yakafunguka, ikalika kunika nchi ikatetemeka. Natazama kashuka Bwana, mfalme wa mbingu na dunia, mwenye fimbo mkononi mwake, ishara yake ni kuchunga kondoo. Waliopo miongoni mwetu, mama mkuu wa shirika mtawa Josepha Angeline Atswele na wasaidizi wake wote, familia ya mwenda zake mtawa Rita, the daughters, the alumni of Sister Rita, the religious men and women in our midst, na taifa lote la Mungu, tumsifu Yesu Kristu daima na milele. I take this chance in a special way to thank God for the gift of our sister Rita, whom he gave us as a gift to our Institute of the Sisters of Mary of Kakamega. Thanks to the priest, Father Vincent, who have led us to the Eucharistic celebration, and all the priests, your word of encouragement, I think it has impacted positively in each and every one's life this evening. Allow me at this juncture to put across some few announcements and how the program is going to run immediately after this Mass. First and foremost, I wish to let you know that we are going to have few representatives who are going to speak to us
That is one family representative and sister in charge of health in our institute, Sister Algonda, and the vicaress, who will address us, or rather give us their message of condolence at this moment. And before I usher in the family representative, allow me to let you know that our program for next Masses is going to be as follows. The next Mass is going to begin at 2:30, led by the Must, or rather Masinde Muliro Chaplaincy. Yes, we have already eaten into the time, but we shall adjust as we continue. So the next Mass is at 2:30, led by Masinde Muliro Chaplaincy. The third Mass will be at 4:30, led by Mukumu Girls. The fourth Mass at 7 p.m., a correction there. The 7 p.m. Mass will be led by the Must, while the 2:30 Mass will be led by the Cathedral Community, where Sister was as the community member. So 2:30 Mass will be led by the community of St. Joseph's Cathedral Parish. The 5th Mass will be at 9 p.m., will be led by Mukumu Parish. 6th Mass at 11 p.m., same by Mukumu Parish. And the last Mass will be tomorrow morning at 6 a.m. by Sisters of Mary of Kakamega. So may I take this chance to invite the family representative to come and condole with us. Mr. Vincent. Father Mukoho Vincent, the Dean of Mukumu, Father Vincent Alumasa, Mother Superior, and the Sisters of Mary, the alumni, the girls of Sister Rita, all gathered here, Mheshimiwa iko hapa, Silva Lisamla, na wote. On behalf of the family, I say, God is great. God is good all the time. And all the time, we want to thank, and I want to thank on behalf of the family, all of you gathered here. You have known Sister Rita this way and that, as a parent, as a student, as a colleague, as a relative. I want to thank all of you and ask that the program that goes on will go on by the grace of God. The family is bereaved, but God's plan and God's time is God's time. We accept that Sister Rita has gone back
to our Creator. So let us mourn in that direction. I want to say thank you so much. Thank you all, the priests who have been with us, and everyone who has attended. Tutazungumza mengi zaidi na zaidi. Asanteni. Tutakuwa na kipindi ambacho tutautazama mwili baada ya misa, na hiyo ratiba itafanyika pale nje. Then tutakuwa na kipindi cha kupata lunch. One member has just asked how will the other program run. So the community that I've just mentioned, they will be inside here for mass, as maybe other members do the necessary outside as we join them later on. So just to let you know that we have our small houses. As we move out on my right, we have some small houses there. And I will ask that we observe total hygiene and sanitation as we use them. A special privilege to the alumni of Sister Rita. You have been given a place at the Star of the Sea community. You will be shown by the Sisters of Mary. And other small houses are at the Christ the Healer compound. Still, you will be shown by Sisters of Mary for your convenience. So feel at home as we mourn our Sister Rita. May I at this juncture invite Sister Algonda to condole with us. I think she has gone to do one or two things to our sick sisters. So may I invite the vicaress just to come and say a word of encouragement to the congregation. I think they are all working to make sure that Sister Rita is given that befitting send-off to make sure that things are running well outside there and it may not cause an alarm to us for their absence, please. So in that juncture, I want to believe we cannot just call it off like that, but I wish to invite Sister Connie, as the daughter of Sister Rita, to say something. So I will invite Sister Connie immediately, maybe as you finish. I want to believe Mama has something little to address us also. In that honor, I ask you to request her to address us also. Welcome. God is good. God is good, and all the time. Our members of my mother, Sister Rita, all the alumni of Mukumu Girls High School, me being one of them, the Sisters of Mary, our own teachers who are with us, the seniors of Mukumu Girls High School, who worked with Sister and also taught some of us. Na watu wote wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. I stand as the daughter of Sister Rita, together with others, but also I stand on behalf
of the vicaress and maybe Sister Algonda who are moving out there, and with Mother in our midst, because I'm part of the team that works with the Superior General. And I'm privileged to say that from the time I entered Mukumu Girls High School, I lived with the sister as a mother, I lived with the sister as a student, and I have lived with sister in the convent as my fellow sister, and above all, a mother. I want to say thank you so much for all the honor that you have given to my mother. And I didn't know that today I'll be able to stand and say a word for my mother. I want to say, if anything, and especially the sisters who are here, and even the teachers who taught with Sister Rita, you'll bear witness, sister was my workmate. Sister was my friend. Sister was a mother. And she taught all of us and gave us that privilege of being children to her. It's unfortunate we have lost her, but in faith we have gained, because we believe as she gets to heaven, God's mercy will be with her, and she will be with Abraham in his bosom. Mama has been sick for quite good time, but with the care of the sisters, with the care of the family, and many other alumni, Mama had to live all those years when she's sick up to this moment. I want to say that God may bless her, and may God bless all of us, because she gave us a chance to see who she was. For us who are here, the discipline that Mama gave to us, the virtues and values that she gave to us, that rendered the air, especially on social media, speak volumes of words. And therefore, we give glory to God. I want to say all of us who lived with sister, and especially the last moment, Sister Aquinata, thank you so much. Your presence was very important, that it made it what we are up to now. We tried our best as human beings, but God's ways are not our ways. Kazi ya Mungu haina makosa. As we mourn, all of us who are here, and especially the daughters of Sister Rita, whom she touched so much, may we keep on with the values and the grace and the discipline that she gave to us. For many of us who are teachers and we are disciplinarians and we are principals, if you had ever left and forgotten what sister used to teach us as we are in school and now we are principals, please, as she used to say, collect all the pieces that are lost and put together and make the schools and the children we teach to receive the graces that are needed. As she used to say, whatever you see that is bad, leave it to me. Pick only what is good. And therefore, I request that all of us who knew Sister Rita, let us pick the best that she had for us and leave what we never saw and what we'll never see for us to emulate and move on. My mother, my friend, my workmate, fare thee well, Mama. Thank you.
At this point in time, I would request our Ebo Mother General, Sister Angeline Josepha Atswere, who has worked so hard and tried to make sure that Mama lives long, but time had reached. Mother, come and give a word to these people who have always longed and lived with Sister Rita. Very Reverend Father Vincent Mukoho, the Vicar General of the Diocese of Kakamega, Reverend Father Lawrence Ongoma, who doubles as SMK Chaplain and the Chancellor of the Diocese, all the clergy in our meetings, religious men and women, the family of the late Sister Rita Itebete, all our Christians from Mukumu Parish and elsewhere, all our friends, government representatives in our meetings from the county and the national office, Mama Elsie, and many others, good afternoon to you all. Happy Easter to you. Happy Easter. I want to try my best to be very brief. I want to thank the Vicar General of the Diocese for having willingly come to stand with us and having led us into the celebration that we are just concluding now, the Holy Eucharist. Thank you so much, Father, and for the encouraging words you have shared with us, the mourners. I want to thank the Sisters of Mary, who have remained close to the office as we have been mourning Sister for the last 1 week and supporting the office in all ways. Thank you so much, and may God bless you. I want to thank our daughters who are referred to as the alumni for standing with us and indeed proving that you are friends, not just friends, but friends in need and indeed. We appreciate you for what you are and for who you are. Thank you for being in solidarity and holding our hands together to mourn our dear mom. I want to thank the family for having given us Sister Rita to be one of us who has served faithfully for almost 60 years. Indeed, as Sisters of Mary, we shall miss her because we know what she meant to us. I want to thank the family and tell them courage, Kalaha. I know what she meant to you and what she stood for in that family of Itewet. We shall surrender her to the source of her life and continue praying that God may welcome her in his kingdom and grant her eternal rest. Sister, as we mourn her, I can say we are not just crying, we are not just mourning her, but we are looking at a woman in that coffin who was indeed a beacon of light and hope to many of us.
She touched many lives. She transformed many lives. She mentored many lives. Even in her sickness, she was always available to listen to us and give us way forward. We are all saddened, but we leave everything to God. Those who have come, I know the chapel is not big enough, spacious enough, but as Sister has already announced, when we have a group offering mass or having a mass, the rest of us who may not get a chance, we can sit outside and we continue. Morning, Sister, up to tomorrow when we shall be laying her to rest. The alumni, I want you, maybe Sister did not see it well, you are leading the mass at 4:30. There was need to adjust the program a little bit. Together with the high school, Sacred Heart Mukumu Girls, so you have not been left out. Thank you for listening to me. In brief, for those who didn't know Sister was sick, Sister has been struggling with a heart problem, high blood pressure, arthritis, and other complications. And on the 12th and 13th of this month, she complained that she was not feeling well. And she helped us to make a decision of taking her to St. Mary's Mumiasi Hospital, where the doctors attended to her passionately. And on 18th, 19th, the doctors advised that she be referred to Mater Hospital in Nairobi. We did what we could and managed to take Sister to Nairobi on the 20th. And we stood by her side. The family was there. We journeyed with her that last moment. The doctors in Mater Hospital looked at her and they were not happy with the condition she was in. Her pressure was low. Her heartbeat was not up to the normal heartbeat. And potassium and calcium was not enough, or rather, it was not there. And therefore, having admitted her in high dependent unit, they decided now to move her to ICU to do what we call the process of dialysis, which they put her on. And Sister had not been eating, but they tried what they could to see that she could swallow something, she could take some water, but it was not very easy. But as they started the process, I was there too. Sister was able to ask for uji, and which she was given, and indeed, she drank the whole cup. And she asked even for food, which was brought. She tried to eat, but she was discouraged by the doctors not to eat much because she was on that process of dialysis. And on a Saturday, on a Sunday, the 24th,
Mater Hospital rang communicating that sister's condition had changed drastically overnight. And on the 24th morning at 20 or a quarter to 10 in the morning, while we were in mass here, sister passed on. They tried to ring, but we were in the church. But when we went back to the house, we found the missed calls, and when I rang back, that is the communication that was given. And I got in touch with the nuclear family members who were on the ground, and we coordinated very well to bring back the body of sister to Mukumu, where many of us would visit the mortuary, pay our last respect to her before the burial tomorrow, instead of leaving her in Nairobi for one full week. And I want to thank the family very much for supporting us in all ways. I want to thank the alumni who have stood with us and for supporting us up to this moment. You mean a lot to us. Let us all realize that sister loved all of us, and we loved her as a member of the congregation. And I'm not just speaking, we are in pain, because last month we lost another senior sister who meant a lot to us. December, we lost another senior sister. So as a mother, as a father, you can imagine what we are going through. We have lost her, but in faith we believe the Christ who resurrected yesterday will enable her to resurrect too, and will grant her a share in the kingdom of God. Thank you for listening to me. By name, I'm Sister Josepha Angeline Aswele, the Mother General of the Sisters of Mary of Kakamega. In other words, Sister Rita, who has gone before us, is my own daughter. So I'm mourning my own daughter. It is very painful, but I have to accept the painful reality that we are born to live on this earth, and the Creator, who is the source of our life, decides when each one of us has to go back to Him. Eternal rest grant unto her, O Lord. And let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. Amen. Eternal rest grant unto her, O Lord. And let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. Eternal rest grant unto her, O Lord. And let perpetual light shine upon her. May she rest in peace. Amen. Thank you. Thank you.
I don't have much to say, but a sister has been in our community, been a community member of our parish, St. Joseph's Cathedral, and we admired her faith, even as she struggled with her ill health. She still kept her faith, and we want to pray for her soul, that God may grant her eternal rest. And we also sema pole kwa family ya Idevete yote kwa kumpoteza sister pamoja na watoto wake wote ambao naona hapa wala alifundisha na masista wetu wa Mary, Mother General, pole sana. Mungu awabariki. Raha ya milele umpe e Bwana. Na Mungu milele umpumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. I stand here just to say that in this casket lies a great lady. In this casket lies a lady who mentored all of us. Can the Mukumu alumni let us say, may God rest her soul in eternal peace. Mulala maba ngina nginanga. Have a seat. I can even see the PS. I didn't know she was an alumni. I can see her over there. Mrembe Bosi. We stand here with a heavy heart. 46 years ago, when I came to Mukumu in Form 5, we had Sister Anne-Mary, Sister Rita joined us. She saw the transition from the pink uniform to the white uniform. That was 1978. We are who we are because of Sister Rita, whom we used to fondly call Sister Reeds. That's what we used to call her. And she mentored us. She never used to speak much, but her look showed you that hakuna mchezo hapa. When we were in Form 5 and 6, she knew we were big girls, and with her look, she allowed us to go to Hayega Market, to go to Kakamega, and we came back in one piece. The pregnancy level was very low, if any, at that time. So we owe a lot to Sister Rita. From Mukumu, we have lawyers, we have judges. I can see the CEC in Kakamega County. Mama Rachel is there, Atamba, and many others. And together, as Mukumu girls, if you remember, Huabo Alande, Mukalindanga, Mundunaru Lyoko Mukalashindu Tawe, we bought her a car together, isn't it? That is better. Shira, Nulinda, Mundaru Lyoko Mukalashindu Kweri, Nobelai Kweri, Mundu, Vambeza Bianjendi Lueno, Lama Namanagan.
So we did that. We cherish her, and we are going to keep vigil together. And because of sister, you can spot out a Mukumu girl wherever they are. Many are now principals. You can spot them out. Their schools are doing very well. And they are in different sectors, like judges. We have Rosso Ugo and the rest. So we say, may God rest her soul in eternal peace. And you know, as a politician, lazima uchange kitu bwana. Otherwise, watu wenye walikupigia kura wanashanga, mbona upeani kitu. To the sisters who are in the sick bay, I was informed we have sisters who are not well. I'll give them 20,000 on behalf of Sister Rita. I'll give something to the priests, and I'll give something to the family in the spirit of sharing. God bless you all. Manye ba isiasa kanembo libinyeshi, lakini paka nonde malako gomkulon. Shimbere mwana mula yinikwan. Ama namna gani? So I take this opportunity to thank our county woman rep. She wants to distribute money. Could you please do that after we are just out so that we also respect this chapel? Yeah, we can give money out there. The priest's vicar will be given. The family, Itevete, is there. The sisters, our superior general, is there. She's there. You will give her. She will come. Okay. Thank you. Okay. Ama nimekosa? Nimefanya vizuri? Makofi kwangu? Asante. Now, three things. One, teachers skip time. Although some of you skipped a lesson, a syllabus on summary, but teachers keep time. So I would prefer we keep time. The best thing we can give sister is mass. Okay? The more masses we have, the better. Okay? Samana nielewa? Good. Number two. The first mass after this is cathedral, where the community sister was staying, cathedral parish and the community. Kindly, when we view the body, see the body, go and cry in the tent. Okay? If you have a prayer, come in the church and offer a prayer. When you stand there for 5 minutes, what do you expect? And all of us, you want to see. Am I clear? Good. So we do that very fast. Number three, Mukumu Girls Principal, Sister Jane, and the alumni, you'll have your time for mass and all the speeches you want to give from 4:30. Okay? So as you go for lunch, you eat so that the other mass, as it ends, they should flow together so that you come in and do all your business. So that tomorrow, there will be no Mukumu Girls alumni. You will be there, but there will be no chance for you to speak. So today, speak everything. Okay? Tomorrow is mass and Barrio. Alumni, I hope tunaelewana hapo. Yes, so we do everything to today. If there is anything you want to do, do it today. But as I've said, mass is what is important. Okay? So at 4:30 and then we finish. Mukumu Parish, together with their religious, your masses will be at night. That is 9 and 11. So you talk with Father Paul Murunga. Mass of Must is Father Kizito Mchanga. He's the one who's coordinating. Mass of Cathedral, the vicar himself is here. He'll be coordinating. The alumni, Father Jacob, the chaplain of Mukumu Girls, is in charge. So if you have anything, conduct him. And then those who will partake in any activity tomorrow, ensure you see me, so that we arrange whatever we'll do tomorrow. If you don't see me, please, tomorrow, don't do what we have not arranged with you. Okay? Thank you for understanding. God bless you. Now, next, I'll ask that you open this body. The vicar and the priest will see as the first ones, and then mother and sisters and brothers, then other people. God bless you.
choir give us a hymn? St. Mary's outside tent. We will be shown by our sisters. Don't maybe kind of get lost. We shall show you. All priests, sisters, brothers, you will go at Mother House Community. So to SMKs, kindly show our visitors where they are supposed to be. The family members, you will all be going to St. Mary's Hall. There are sisters assigned to show you. Choir, proceed.